nakutarajia Yesu leo Yesu we nakutarajia Yesu leo nikuone nakutarajia nakutarajia Yesu leo siku ya leo nakutarajia Yesu leo Yesu Jehova nakutarajia Yesu leo nikuone baba nikuone nikuze baba Nikuze baba nakutarajia Yesu leo Niponye baba nakutarajia Yesu leo Yesu baba nikuze nikuze baba nakutarajia Yesu leo Inua mikono yako mwabudu Bwana nakutarajia Yesu leo ninakutarajia Yesu leo ninakutarajia Nikuze Yahweh nakutarajia Yesu leo Nikuze baba Nakutarajia Yesu leo Nikuone Nakutarajia Yesu leo Yesu baba Nikuone Nikuone Yahweh Nakutarajia Yesu leo Nakutarajia Yesu leo Yesu wewe Nakutarajia Yesu leo Siku ya leo Nikuone Nikuze Yahweh Nakutarajia Yesu le baba nakutarajia Yesu le oh nakutarajia Yesu le jionyeshe baba nikuone nakutarajia Yesu le nakutarajia Yesu le oh nakutarajia Yesu le nikuone nikuone baba nakutarajia Yesu leo nakutarajia Yesu leo nakutarajia Yesu leo nikuone nikuone baba nakutarajia Yesu leo nakutarajia Yesu leo nakutarajia Yesu leo nikuone nikuone baba Yesu leo nakutarajia Yesu leo nakutarajia Yesu leo nikuone Put your hands together for the Lord. Weka mikono yako mshangilie Bwana. We ask you, our God, show mercy and grace in our lives. Show grace and mercy in our lives. When evil news are prevailing in our land, we have good news, our Father. When evil news are going all over, I ask you, Lord, show mercy on our behalf. Show mercy in our lives. Glorify your name, our Father. We need you this day. We need you, our Father. Let your grace work for us. Let your grace work for us. In the name of Jesus. Father, we silence all the bad news in our nation. In the name of Jesus. We silence all this bad news. We turn them to good news. In the name of Jesus, we are celebrating victory this hour. That your word will bring forth revelation that will edify our lives. In Jesus' mighty name, somebody shouted amen. Somebody shouted amen. Celebrate the Lord with a good hand. Hallelujah. Thank you, may be seated. Asante tunaweza kiti. Curses that punish. Laana ambazo zinaadhibu. Curses that punish. Laana zinazoadhibu. Bwana tukuzwe sana. Amen. Somebody say curses that punish. Sema laana zinazoadhibu. Curses that punish. Laana za kuadhibu. Hey, you shall release me. Utaniachilia. I normally laugh when I see how believers pray. Mimi huwa nacheka nikiona waumini wakiomba. When I see how believers pray, nikiona vile waumini wanavyoomba, without looking at their lifestyle, bila kuangalia maisha yao, the enemy has never been tired of afflicting. Kwa sababu adui hajachoka kutesa.
The devil has no, he has never been tired to afflict believers. We have been studying on curses that keep punishing people. There are curses that kill. There are curses that impoverish. There are curses that don't affect your finances. They only affect your marriage. There are curses that don't touch your finances. They only touch your health. You have money, but your health is in danger. These are different types of curses. They punish humanity. So many believers suffer what I'm calling punishing curses. On a daily basis, people are being punished. And you cannot diagnose a punishment by a curse. You cannot be able to explain why this curse is there. You cannot x-ray a curse. You cannot x-ray. You cannot scan a curse and say this is where the curse is. The only thing the doctors will say is we surrender. This one has no cure. And they end up calling them terminal curses or terminal diseases. Why are they called terminal? It is because they terminate. What the only thing the government will pray is that they can put certain sickness to be national disaster. But I refuse in the name of Jesus. If we announce cancer is a national disaster, it is a disgrace to the work of the cross. If we say cancer has won, it is a disgrace to the work of the cross. And I am praying in the name of Jesus. People will come here with cancer, and cancer will dry in your eyes. You will see it dry in your eyes in the name of Jesus Christ. I pray that in the name of Jesus, that what is impossible with man, it is possible with God. What doctors say it cannot work, with God it is workable. Whether it is a curse punishing you, may God punish the curse. I say may God punish that curse in the name of Jesus. Raise your hand and say, my Father, my God, every punishing curse, every punishing curse in my life, you shall expire. You shall expire. Amen. Amen. Family curses that punish. We have been able to disclose how a curse can punish you in a family. Family curses that punish. We saw that in Genesis 49. Genesis 49 is a good example of a family curse that punish. This curse that was announced by Jacob, it did not kill but punished. It was making the life of Reuben terrible. It says, this is Jacob at the verge of death. And Jacob called unto his son and he said, gather yourselves together that I may tell you that which shall befall you in the last days. Gather together. I have a verdict to announce to my sons. I have a final verdict that will make others happy and others will sorrow. Gather together that I may tell you how your future looks like. Who can succeed and who will fail?
mtajua ni nani atashindwa. Gather together. Kusanyikeni wote. And hear. Na msikie. Oh ye sons of Jacob. Ninyi wana wa Yakobo. Gather together. Oh mkusanyikeni. Sons of Jacob. Ninyi wana wa Yakobo. And hearken to Israel your father. Na msikilizeni Israeli baba yenu. Listen to me careful sons of Jacob. Nisikilizeni wana wa Yakobo. Because there are those who shall rise and fall. Kwa sababu kuna wale watainuka wengine watanguka. There are those who will marry and never remarry. Oh kuna wale wataona wasiwahi kuoa. There are those who will marry and others will not marry. Na kuna wengine wataoa wengine hawataoa. There are those who will get jobs and those who will not get jobs. Kuna wale watapata kazi wengine wasipate kazi. In other words, as your father Jacob. Kwa maneno mengine mimi baba yenu Yakobo. Your destiny is in my hands. Hatima yenu iko mikononi mwangu. And there are people listening to me. Na kuna watu wanaonisikia. There is a father's curse. Oh kuna laana ya baba. That has been punishing your life. Ambayo imekuwa ikiadhibu maisha yako. There is a mother's curse. Kuna laana ya mama. That has been punishing you. Ambayo imekuwa ikikuadhibu. Today if I be a man of God. Leo nikiwa mtumishi wa Mungu. I overrule the verdict of your mother. Oh mimi naondoa hukumu ya mama yako. I overrule the verdict of your father. Oh naondoa hukumu ya baba yako. Your father's word is not the final. Neno la baba yako si la mwisho. But the word of God. Lakini neno la Mungu. Is the supreme authority. Oh ndio mamlaka ya juu kabisa. And I pray for somebody here. Mimi naombea mtu aliye hapa. Any curse. Kila laana. That closed your doors. Ambayo ilifunga milango yako. Any curse. Kila laana. That closed your success. Ambayo ilifunga ufanisi wako. Today. Leo. Somebody say break. Sema vunjika. Somebody say break. Sema vunjika. So there are curses that originate from the mouth of a father. Kwa hivyo kuna laana zinazotoka kwa kinywa cha baba. There are also blessings. Na pia kuna baraka. That originate from a father. Ambazo zinatoka kwa baba. Look at this man called Isaac. Hebu mwangalie mtu aitwa Isaka. He looked at the same Jacob. Alimwangalia yule Yakobo. And he said Jacob. Na akasema Yakobo. I am releasing a blessing. Mimi nafumulia baraka. And this is the blessing. Na hii ndio baraka. May God give you the dew of heaven. Mungu akupatie umande wa mbinguni. And the fatness of the earth. Na manono ya nchi. That was Isaac. Hiyo ilikuwa ni Isaka. He released blessing. Akafungulia baraka. But now Jacob. Na sasa Yakobo. Is releasing a curse. Anafungulia laana. Gather together. Kusanyikeni. Because when I look at the future. Kwa sababu nikiangalia siku za usoni. When I look at 2030. Nikiangalia mwaka 2000. Ruben. Oh Ruben. Your life is sorrowful. Maisha yako ni huzuni. I don't know who programmed sorrows in your life. Sijui nani aliweka huzuni kwa maisha yako. You began so well. Ulianza vizuri sana. But today. Lakini leo. You are crying day and night. Unalia usiku na mchana. The devil is a liar. Shetani ni mwongo. Every family curse. Kila laana ya familia. Every family curse. Kila laana ya familia. That is afflicting you. Ama inakutesa. Today. Leo hii. It shall catch fire. Itachomeka. Somebody shall fire. Ya. Moto. Hey. Hey, listen to me. So there are parents that bless. Kwa hivyo kuna wazazi wanaobariki. There are parents that curse. Kuna wazazi wanaolaani. And we are talking about punishing curses. Na tunazungumza kuhusu laana ambazo ni na adhabu. That are spoken. Ambazo zimenenwa. They are spoken. Zimenenwa kwa watu. And I pray. Na ninaomba. If a curse can be spoken. Kama laana inaweza nenwa. Blessing can be spoken. Baraka zinaweza nenwa pia. If a curse can be spoken. Kama laana inaweza nenwa. Even blessing. Hata baraka. Shall be spoken today. If I be an oracle of God, I command blessing. You shall be married. You shall have children. You will get a job. In the name of Jesus. If a curse can be announced, even a blessing can also be announced. It can be announced. So what Jacob is saying, I am your father Jacob. Mimi ni baba yenu Yakobo. And I am also a prophet by the name Israel. Oh na mimi pia ni nabii naitwa Israeli. I can speak you as Jacob. Naweza kuanenea kama Yakobo. I can speak to you as Israel. Naweza kuanenea kama Israeli. So you have to listen on both. Kwa hivyo lazima usikize kwa yote. Those who listen to Jacob. Wana usikiza Yakobo. They will be cursed. Watalaaniwa. Those who receive the blessing of Israel. Wanaopokea baraka ya Israeli. They will be blessed. Watabarikiwa. So Reuben. Kwa hivyo Reuben. I am coming to you as Jacob. Mimi nakuja kwako kama Yakobo. But there are others I will speak like Israel. Lakini kuna wengine nitanenea kama Israeli. Follow me closely. Hebu nifuate kwa nami. And he said, come here Reuben. Akasema njoo hapa Reuben. Come here Reuben. Wewe Reuben ni
kuja. You know my days are almost. Unajua siku zangu zimekaribia. And you are my son. Nawe ni mwanangu. I was expecting you to inherit. Nilikuwa natarajia kwamba utaweza kurithi. Because you are the firstborn. Kwa sababu ni mzaliwa kwanza. But it is a shame. Lakini ni aibu. You can't inherit anything in hawezi my life. Rithi kitu chochote mwanangu. You are my firstborn. Wewe ni mzaliwa wangu kwanza. What I thought you will become. Kile ambacho nilifikiria utakuwa. You will not become. Hautakuwa. The devil is a liar. Shetani ni mwongo. Every punishing curse from your father, from your mother, I overrule it. I overpower. I disgrace the curse. Hey. Hey. Jesus Christ. Yes. This is Jacob. Huyu ni Yakobo. He's not speaking as Israel to Reuben. Haneni kama Israel kwa Reuben. And he said, Reuben. Na anamwambia Reuben. You are my firstborn. Wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza. And traditions require. Ona desturi zinataka. What I carry you will carry. Kwamba kile ninabeba ubebe pia. But it is unfortunate, Reuben. Lakini bahati mbaya sana. You will not reach there. Wewe hautafika hapo. Your blessings I will transfer to your brothers. Kwamba baraka zako nitawapelekea ndugu zako. Whoever transfers your blessing. I say whoever. Nasema yeyote. Whether it's your grandmother. Iwe ni nyanya yako. Whether it is your uncle. Iwe ni mjomba wako. He transferred your blessing. Alihamisha baraka yako. Today. Leo hii. I call your blessings. Narudisha baraka yako. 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 Somebody shout yes. Sema ndio. Hey. You can't be a believer for 20 years. Hawezi kuwa muumini katika miaka 20. And you have no evidence of blessings. Na hauna ushahidi wa baraka. You have no evidence of blessings. Hauna ushahidi wa baraka yoyote. Ha. Hey. Am I talking to somebody? Unanielewa. You have no evidence. Hauna ushahidi. That Jesus is Lord. Kwamba Yesu ni Bwana. Today. Leo. May God put evidence in your hands. Mungu akaweka ushahidi mikononi. That there is a God in heaven. Kwamba kuna Mungu mbinguni. If your neighbor looks annoyed, kama jirani yako anakaa amekasirika, tell them you look like a suspect. Mumwambie unaonekana kama mshukiwa. There are people here who look very annoyed. Kuna watu wanakaa wamekasirika sana. I am not who cursed you. Sio mimi nilikulaani. I am only here to bless you. Niko hapa kukubariki. Some people are looking at me. Ngine anaangalia. Jameni. Hi, I'm not the one. I'm just here to remove that curse. Mimi niko hapa kuondoa hiyo laana inayokutesa. And put a smile on your face. Na niweke tabasamu usoni. Amen. Can you say my father, my God? Sema baba Mungu wangu. Every family curse. Kila laana ya familia. That is punishing my life. Ambaye inaadhibu maisha yangu. Today. Leo hii. You shall be lifted. Utaondolewa. I know what blessings does. Najua vile baraka zinafanya. I know how curses operate. Najua vile laana zinafanya kazi. I've been a pastor here now for almost 29 years. Nimekuwa mchungaji hapa karibu miaka 29. So I know how curses work. Kwa hivyo najua laana zinavyofanya kazi. I know how blessing behave. Najua baraka zinakaa namna gani. And I know people who carry blessings. Na najua watu wanaobeba baraka. And I know who are carrying curses. Na najua nani wanabeba laana. A doctor who is vast in his experience. Daktari ambaye amezoea mwingi. If you have a problem with the eyes. Kama una shida ya macho. And he has been in that field for 30 years. Naye amefanya hiyo kazi miaka 30. He will just need to look at you. Atakuja kuangalia macho. He knows. Anajua. So there are people if I look at you. Kuna watu nikiwaangalia. This is a family curse. Hii ni familia. Just by looking at you. Kwa kukuangalia. I will tell you this is witchcraft. Nitakwambia huu ni uchawi. Somebody say I shall escape. Sema nitaepuka. Somebody say I shall escape. Sema nitaponyoka. I shall escape. Nitaepuka. Jacob says. Yakobo anasema. Your future, my children. Siku zenu watoto wangu. Is determined by what I will say today. Zinategemea kile nitasema leo. And there are people here. Na watu hapa. Your destiny. Hatima yako. Will change after today. Itabadilika baada ya leo. I said your destiny. Nasema hatima yako. Will change after today. Itabadilika leo. Ah! Hey! Listen. Sikiza. You know God is very amusing. Unajua Mungu ni wa kupendeza na kushangaza. God's creation. Umbaji wa Mungu. He created his creation with the future in mind. Yeye aliumba viumbe vyake akitazamia siku za usoni. That is why everything you have faces forward. Niposa kila kitu kinaangalia mbele. Your legs don't face backwards. Miguu yako haiangalii nyuma. Ah?
Your eyes are not here. Everything God wanted for you is ahead. Are you understanding? That is why your legs are facing forward. When you see somebody walking this way, they have been dispatant. Their destiny is going sideways. God created you to face future. I understand. That is why your eyes are in front. That is why your legs are facing forward. Your knees are not behind. Everything you need is ahead. I understand. There are people after this service. You will encounter with your destiny helper. I say your destiny helper. In the name of Jesus Christ. Many of us have great potential. You have great potential. David was hiding right in the bush. Praising the Lord. Taking care of his father's flock. His brothers were on the forefront. But they could not kill Goliath. They couldn't kill Goliath. His brothers were in the military. 40 days in the battle. Listening to the same chorus. From Goliath. Until David was. He was not actually going for battle. He was just taking lunch. With a paper bag. When he arrived, he realized. Israelites were sitting down to take lunch. So that they may wait for afternoon session with Goliath. So David asked, where are my brothers? No, Daudi akauliza ndugu zangu wako pande gani? Nimewaletea chakula. David was like the Githeri man. Yeah, alikuwa amebebea Githeri. He was like the Githeri man. Alikuwa ameletea chakula. And he asked one man. Akauliza mtu mmoja. Why is it that this battle has taken too long? Kwa nini vita imechukua siku 40 na hazijaisha? What is the matter here? Kuna shida gani? Kambio, you don't understand these things. Akamwambia wewe huelewi maneno. There is a man called Goliath. Kuna mtu aitwaye Goliath. Nobody can fight him. Hakuna mtu anaweza kumpiga. Even your older brother. Hata ndugu zako wakubwa kina Eliab. Kwani what does he say? Anasema nini? He says we need only to give one man. Anasema tu tumpatie mtu mmoja. We don't need to fight all of us. Sio lazima sote tupigane. Only one man. Mtu mmoja tu. If they kill him, kama atamuua, we become the slaves. Sisi tutakuwa mateka. And vice versa. If we kill him, na tukimuua, they will be our slaves. Wao watakuwa watumishi wetu. So that is what has kept you for 40 days. Hii ndio imewaweka siku 40 hapa. Yes. Ndio. Okay. So whoever kills this Goliath, what is the prize tag? Je, atapewa zawadi gani? So David had already seen victory before he started. Kwa hivyo Daudi alikuwa ameona ushindi hata kabla hajaanza. If your brothers cannot kill cancer, kama ndugu zako hawezi kuua saratani, you will kill cancer. Wewe utaua saratani. If your mother never killed diabetes, kama mama yako hakuua kisukari, you will kill diabetes. Utaua kisukari. David said, yeah. Daudi akasema ndio. I am ready for the challenge. Mimi niko tayari kwa kupambano hili. I am ready. Niko tayari. Hey. Are you sure, young boy? Wewe kijana mvulana mdogo. You know I am the age of your father. Unajua mimi ni rika ya baba yako. And I cannot even look at this man. Hata siwezi kumwangalia mara mbili huyu jitu. We have been here 40 days. Tumekuwa hapa siku 40 kwa hii bonde. Take me to the king. Akasema nipeleke kwa mfalme nimwambie hiyo habari. And they told Saul, there is a young boy here. Kwa hivyo akamwambia Sauli kuna kijana mdogo hapa. Who is ready to take the challenge? Ambaye yuko tayari kuchukua hili pambano. The day you take the challenge of your family. Wakati utachukua pambano la jamii yako. And bring Goliath down. Na umwangushe Goliathi. All your sisters will be married. Dada zako wote wataolewa. I say all your brothers will get a job. Ndugu zako watapata kazi. Hey. As simple as that. Raisi jinsi hiyo. And was told no problem. Akaambiwa hakuna shida. This man has been in war since youth. Kwamba huyu jamaa amekuwa katika jeshi tangu utoto wake. Since nursery school he has been fighting. Tangu shule ya chekechea amekuwa akipigana. Okay, put on my armor. Sauli akamwambia basi valia silaha zangu za vita. David puts on viatu number 5, ya Saul ni number 10. Cover. Hey.
akachukua ile ngao na mshale akajaribu kutembea na ile helmet ilikuwa kubwa hey akasema hapana sema sijazoea hizi I'm not used to this kind of thing mimi sijazoea vitu aina hii when a lion came wakati simba alikuja I didn't have this mimi sikuwa na hii silaha za Sauli there is a God in heaven kuna Mungu aliye mbinguni when the bear came wakati dubu alikuja I didn't have a spear sikuwa na mkuki there is a God in heaven kuna Mungu mbinguni kilichoshinda wengine hakitashinda Mungu amen nasema kilichoshinda wengine hakitashinda Mungu and you know the story after David brought down Goliath. Baada ya Daudi kumwangusha Goliath. That is when they asked. Hapo ndipo waliuliza. Whose son are you? Na wewe ni mtoto wa nani? Some of you have never been known. Wengine hamjajulikana popote. Even your business is not known. Hata biashara yako haijulikani. Even your ministry. Hata huduma yako. But the day you bring the Goliath of your family down. Lakini wakati utaangusha Goliath wa familia yako. That is when people will ask. Hapo ndipo watu watauliza. Which church do you go? Wewe unaenda kanisa gani? Hey. Hey. I prophesy to somebody. Natabiria mtu hapa. That witch in your family. Oya mchawi kwa familia yako. That sorcerer in your family. Oya mchawi wa kike kwa familia. They shall die today. Watakufa leo. They will die today. Watakufa leo. Every sorcerer. Kila mchawi wa kike. Every witch. Kila mchawi. That close your doors. Ambaye alifunga milango yako. That close your marriage. Ambaye alifunga ndoa yako. Today. Leo hii. Somebody said die. Sema kufa. Hey. Jesus Christ. You can't stay in one place for years. I say you are not here to die. You are here to live again. I say you are not here to die. You are here to see another future. In the name of Jesus. Hey. Reuben. Rubeni, come here. Kuja hapa. You are my firstborn. Wewe ni mzali wangu wa kwanza. I now want to give each one of you an inheritance. Mimi nataka nipatie kila mmoja urithi wake. And how your future will look like. Na vile siku za usoni zitakuwa kwenu. You are my firstborn. Wewe ni mzali wa kwanza Rubeni. My might and the beginning of my strength. Nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu. The excellency of dignity. Umewapita ukuu wote. And the excellency of power. Na kwa nguvu umewashinda wote. You are very great. Wewe ni mkuu sana. Your future has color. Oh siku zako za usoni zina rangi nzuri. Unfortunate. Oh lakini shangaza. Unstable as water. Umeruka mpaka kama maji. You shall not excel. Hautakuwa na ukuu wowote. You will never excel. Wewe hautastawi. What I expected you to become. Kilichotarajia utakuwa. You will not become. Hawe hautakuwa. Today I pray. Leo ninaomba hivi. What curses are in your house? Oh, I am reversing them today. Some of you I pray. Your husband told you. You cannot succeed without me. The devil is a liar. There is a God in heaven. You don't need a man. You need Almighty. Somebody say, Lord. Remember me. Hey. Some of you, your boyfriends, they told you, you are going nowhere without me. The devil is a liar. I break the soul tie. I break the covenant. I burn all the photographs they are using to cage you. Every ring they are using to bind you. I send fire. I send fire. Hey, hey. Chochote alikufunga nacho. Ndio. Kina uwezo wa kuvunjika. Kinavunjika. Ati msichana anakuambia hutapata mwingine kama mimi. Ah, mwambie you are wrong, nitapata mzungu. Amen. Yeah. Fire for fire. Moto juu ya moto. Ati anakuambia huwezi pata mwingine kama mimi. Mwambie na mimi nitapata mzungu. Amen. Finish. Fire for fire. Moto, they don't carry your destiny. Our baby hatima yako. In the name of Jesus. Jina la Yesu. If your mother said you can't be married, kama mamako alisema uwezi olewa, I challenge them with the word. Ona changamoto na it is na not good that a man should stay alone. I will make them a helper. Nitawasababisha msaidizi. Husbands don't come from your mother. Kwa waume hawatoki kwa mama yako. Husbands, women don't come from your mother. Oh, waume hawatoki kwa mama. God gives husbands and wives. Mungu anatoa waume na wake. Hey. It is not your mother-in-law
Sio mama mkwe. That gives babies. Ambaye anakupatia watoto. It is God. Ni Mungu. Am I talking to someone? Unanielewa. Children are a heritage from the Lord. Watoto ni urithi kutoka kwa Bwana. And the fruit of the womb. Ona uzao wa tumbo. Is his reward. Ni thawabu yake. It is not your mother-in-law. Sio mama mkwe. It is not your stepmother. Sio mama kaka. It is not your grandmother. Na sio nyanya yako. Hey. Am I talking to someone? Unanielewa. You shall not excel. Wewe hautastawi. This is what I call a family punishing curse. Hii ndio naita laana ya kuadhibu kutoka kwa familia. It is a curse from a father. Ni laana kutoka kwa baba. Hey. Mm. But it can be challenged. Lakini inaweza kuchangwa moto. It can be challenged. Inaweza kuinukiwa. That is the curse. Hii ndio laana. That was released. Malifunguliwa. Reuben never apologized. Na Rubeni hakuomba msamaha. Reuben did not repent. Hakutubu. The father was quick to finish the curses and blessing upon the others. Na baba alikuwa tayari kumaliza na laana na baraka kwa watoto wote. He had no business with any other. Yeye hakuwa na shughulika na jambo lingine. Nobody had the opportunity. Hakuna mtu alikuwa na nafasi. To tell the father I am sorry. Kumwambia baba msamahani. Nobody was ready. Hakuna aliyekuwa tayari. Because when the father finished blessings. Kwa sababu wakati baba alimaliza baraka. Look at verse 33. Ukiangalia mstari wa 33. This is how he ended. Hivi ndivyo alimalizia. When Jacob had made an end of commanding his sons. Wakati alikwisha kuagiza wanawe. He gathered up his feet into his bed and yielded up the ghost and was gathered to his people. Akakunja miguu yake kitandani akafa akakusanywa pamoja na watu wake. Alikunja miguu yake akawekelea kwa kitanda na kufa. Akawaacha watoto na shida. Hey, akawacha watoto na shida. The thief comes to kill, steal and destroy. Yule adui anakuja kuiba kuharibu. The thief mwizi comes to kill, steal and destroy. Anakuja kuua, kuharibu na kuangamiza. But there is another agenda of Jesus. Lakini kuna agenda mpya ya Yesu. But I am come. Lakini nimekuja. That you may have life. Ili mwe na uzima. And have it more abundantly. Na mwe na uzima tele tele. That you may have life mwe na uzima, and have it more abundant. Na mwe na uzima tele tele. So immediately this was announced. Mara moja haya yalitangazwa. The punishment took effect in the life of Reuben. Adhabu ikaanza mara moja katika maisha ya Rubeni. He started suffering. Akaanza kuteseka. Suffering. Ateseka. Suffering. Kuteseka. Suffering. Kuteseka. And in their journey to the promised land. Na katika safari yao kwenda katika nchi ya ahadi. Moses was watching this young man. Musa alikuwa anatazama huyo kijana wa familia yake. And all his tribe. Na kabila lake. And realized something is wrong. Akagundua kuna makosa. Something is terribly wrong. Kuna kasoro mahali. That the family and the tribe of Reuben is not increasing. Kwamba jamii ya Reuben hawaongezeki. They are unstable as water. Wameruka mipaka kama maji. In Deuteronomy 33. Katika Kumbukumbu la Torati 33. Because in Deuteronomy 34, that is where Moses died. But before he died, this is how it begins 33. And this is the blessing. So there are blessings. somebody will be blessed here today. And this is the blessing. So there is something called blessing. Where are with Moses, the man of God? Hey, blessed the children of Israel before he died. That all these 12 tribes, before I die, kabla sijakufa, there is something that was spoken by their father Jacob. Kuna kitu kilinenwa na baba yao Yakobo. And I want you to get this very well. Na nataka ushike hii vizuri. Very, very well. Ushike vizuri sana. Moses, Musa, is a prophet. Ni nabii. So he begins by saying, kwa hivyo anaanza kwa kusema, let Reuben live. Rubeni na aishi. Menielewa. Let Reuben live. Rubeni na aishi. And let
not his men be few. Na watu wake wasiwe wachache. This is the blessing. Hii ndio baraka. Manielewa. This is the blessing. Hii ndio baraka. The man that announced a curse. Mtu aliyetangaza laana was not born again. Hakuwa ameokoka. Jacob was not born again. Yakoba hakuwa. They were counted righteous. Walihesabiwa wenye haki because they were in the lineage of Abraham. Kwa sababu walikuwa ni uzao wa Ibrahimu. Manielewa. But lakini Reuben is Jacob is classified among the patriarchs. Yakobo yuko katika wale wazee. The God of Abraham, Isaac and Jacob. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Now listen. Sasa sikia. In seniority. Katika ile mamlaka. Seniority. Mamlaka na ukubwa wake. Jacob is above Moses. Yakobo yuko juu ya Musa. Moses is a prophet. Musa ni nabii. Jacob is a patriarch. Lakini Yakobo ni mzee kwa imani. God is not the God of Abraham, Isaac and Moses. Kwa hivyo Mungu sio Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Musa. He's the God of Abraham, Isaac and Jacob. Lakini ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. So the one announcing a curse to Reuben. Kwa hivyo anayetangaza laana kwa Rubeni is more senior. Ni wa kiwango cha juu zaidi. Than Moses. Uliko Musa. Moses came later. Musa alikuja baadaye. What Moses is doing. Kile ambacho Musa anafanya. Is to reduce the sentence. Ni kupunguza kifungo ama hukumu. Menielewa. Allow Reuben to live. Ruhusu Reuben yaishi. Let means allow. Hiyo ni kumaanisha ruhusu. Why? Kwa nini? Because Moses is recognizing from where the curse came from. Kwa sababu Musa anaelewa hila, ana ilitoka wapi. And in the spirit world, na katika ulimwengu wa rohoni, if where you came from, kama mahali ulitoka, that man of God cast you. Hoyo mtu wa Mungu alikulaani. In his membership church is 200 people. Na washirika wake ni 200. Now you are here. Sasa uko hapa. I am a captain of 1,000. Mimi ni captain wa my seniority. Basi ukubwa wangu is above that curse. Uko juu ya ile laana. I understand it. Is above that curse. Uko juu ya ile laana. If a chief arrests you. Kama chief akikushika. The governor can release you. Basi governor anaweza sema uachie. Hey! And if a governor can arrest you. Na kama governor anakushika. The president can release you. Rais anaweza sema uachiliwe. It depends on the seniority of the command. Inategemea na ukubwa wa mamlaka. And I am here as an oracle of God. Na niko hapa kama and I want to declare. Na ninataka kutangaza. Every satanic prophet. Kila nabii that announced a curse over your life. By the grace of God. Kwa neema ya Mungu. In the name of Jesus. Jina la Yesu. I break the curse. Navunja laana. I break the curse. Navunja hiyo laana. I break the curse. Navunja hiyo laana. Somebody say break. Sema vunjika.